Leo tunajifunza kitu cha somo kinachosema sio kila baraka na mafanikio hutoka kwa Bwana. Sio kila baraka au mafanikio ambazo zinatoka kwa Bwana. Sio kila kimoja ambacho kinatoka kwa Bwana katika hayo tuliyosema. Na unaweza pia ukasema somo hili likusudi direct kabisa, unaweza kukipa kichwa kinachosema utajiri wa kishetani au mafanikio ya kishetani. Tuanze kwa maandiko. Tuende katika kitabu cha Ezekiel mlango ule wa 27. Tusome mstari wa 33. Ezekiel 27 tusome 33, anasema hivi: bidhaa zako zilipotoka kama yeye aliye nyamazisha. Anasema bidhaa zako zilipotoka katika bahari, uliwajaza watu wa kabila nyingi, uliwatajirisha wafalme wa dunia kwa wingi wa mali zako na kwa utajiri wako. Tumesikia habari za utajiri na mafanikio, ndio sio? Unatokea baharini, si ndio? Mataifa yanatajirika na wafalme wa dunia. Swali, huu utajiri Mungu anasema umetoka kwa Mungu? Nisome ule mstari tena. Bidhaa zako, bidhaa ni nini? Biashara, mali za kibiashara. Bidhaa zako zilipotoka katika bahari, uliwajaza watu wa kabila nyingi, yani mataifa mbalimbali, makabila tofauti ya wanadamu. Uliwatajirisha wafalme wa dunia kwa wingi wa mali zako na kwa utajiri wako. Ukisoma Ezekiel milango hii ya 27 na hata 28 tutarejelea sio muda mrefu. Milango hii Mungu alikuwa anaongelea Lucifer. Alikuwa anaongelea shetani. Anambia unatajirisha watu. Somo la leo ni sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza tulijifunza wiki iliyopita ni masomo mawili yenye sehemu moja na sehemu ya kwanza, sehemu ya pili. Tulijifunza somo la wiki iliyopita lilikuwa nasema mafanikio hupatikana kupitia katika mlango wa utii, wa kumtii Mungu. Mafanikio ya kweli, kama ni utajiri, kama ni afya nzuri, kama ni ile tu mafanikio yale ambayo yanahubiriwa makanisani, baraka hupitia katika mlango wa kumtii Mungu, mlango wa utii. Na wiki iliyopita haikuishia katika kumtii Mungu peke yake. Hata duniani ukitaka kufanikisha mambo yako katikati ya mamlaka, weka utii mamlaka za dunia nao. Kama ni mtoto ukataka mambo yako yakwende vizuri, watii wazazi wako. Sehemu nyingine anasema uwatii, waheshimu baba yako na mama yako upate miaka mingi na heri. Heri ndiyo mafanikio hayo. Na maisha marefu. Kwa hiyo tukaona, lakini tuliangalia katika muktadha hasa wa vitu. Unapata vitu, unapata afya, tuliona mafanikio ya afya, ya vitu, ya uzao. Tukaona kwamba vingi watu waliovipata wengi, tulitoa mifano mizuri mingi sana kutoka kwa Ibrahimu, mambo yake mengi yalipita katika kumtii Mungu na kusikia sauti ya Mungu. Na zile baraka za Ibrahimu zinazosema Mungu alisema katika wiki iliyopita tuliyosoma, anasema kwa sababu Ibrahimu alisikiliza sauti yangu akaitii. Anasema katika kubariki nitakubariki sana, katika kuongeza nitakuongeza zaidi kwa sababu ulinitii. Lakini anasema lakini mkikaidi, mkakataa kusikia, mtapigwa, mtaangamia, mtabaki wachache na mtapotea. Leo hii watu wanatafuta sana masomo ya baraka, utajiri, mafanikio, ndio somo la makanisa. Ndio somo lao. Siwezi nikasema kwamba ni somo baya, lakini kitu chochote kile hivi chumvi ni tamu sio tamu? Ukizidisha mara 10 ni tamu mara 10? Hapana, ni chungu mara 10. Wewe hata hizo somo haya mafundisho ya baraka hayakuwa na ubaya sana, lakini yanapokuwa juu ya utakatifu, yanapokuwa juu ya uchamungu, yanapokuwa juu ya neno la Mungu,
yanapokuwa juu ya wokovu, yanapokuwa juu ya doctrine ya neno la Mungu, basi yanaenda na kuwa chumvi iliyoharibika. Lakini siko huko leo. Ni tunachoongelea ni hizi habari za baraka na mafanikio ambazo wiki iliyopita tuliona zinatoka kwa Mungu kupitia katika utii. Na tukaona kwamba sio kwa Mungu tu peke yake, ni kufanikisha maisha yetu katika mambo mbalimbali, lazima utii uwepo. Usikivu uwepo. Ili kusudi ndoa aweze kufanikiwa lazima kuwe na utii. Mke mtii mmeo. Ndio sio. Leo tukaenda sehemu ya pili. Na niligusa kidogo wiki iliyopita lakini nikasema nitaifafanua kama somo la kujitegemea siku ya leo. Watu tusije tukadhani tukaelewa ndivyo sivyo. Tukadhani kwamba ukiona mtu amefanikiwa, labda afya yake imeenda vizuri, amefikisha miaka 100. Uzao umemkubali, mambo yameenda vizuri, unasikia amekufa na miaka 100, ana watoto sije 30, ana wajukuu 100 na vitukuu 135 na viremo. Sio kwamba ni wote wanafanikiwa kupitia kwa Mungu wa mbinguni. Sio kwamba alikuwa na utii mkubwa kwa Mungu. Hata hivyo naomba nieleweke vizuri. Tulishawahi kusema pia baraka za Mungu hazipitii katika sio sehemu ya wokovu kama wokovu. Wokovu unatupa uzima wa milele. Kuna watu wanaotii sheria za Mungu ambazo Mungu aliziandika katika mioyo yao. Kwenye Agano Jipya imesema kwamba Mungu ataziandika zile sheria kwenye mioyo yao. Wakaogopa kuwa wezi, kuwa wanyang'anyi, kuwa wadhulumati na nini ukokuta lakini ni kama alivyokuwa Kornelio. Kornelio alikuwa anatoa sadaka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10. Lakini alikuwa hamjui Mungu, alikuwa hata kuokoka, alikuwa hajaweza kuokoka. Lakini alikuwa anamcha Mungu kwa sheria aliyoweka moyoni mwake. Mungu akawa amemfanikisha sana. Lakini juu yake akaona mafanikio duniani hayatamtosha. Ngoja nimletee na Petro ampe uzima wa milele ule walioandaliwa wacha Mungu, wapenzi wa Mungu. No. Kwa hiyo nikaona tuandae sehemu ya pili ya somo ya kutukumbusha kwamba tutakapoona watu mambo yao yamestawi, mambo yao yako vizuri, unaona anapanda cheo, kila siku wewe uko hapa yeye unamsikia ameshapiga hatua 3-4, usidhani kwamba ndio wacha Mungu vile vile au wanamtii Mungu. Kuna mafanikio mengine watu wanayatoa kwa waganga. Na mganga ni nani? Ni kama alivyo mtumishi wa Mungu kwa Mungu, yeye ni mtumishi wa shetani. Anakuwa analeta ujumbe wa shetani kwa huyo. Kuna mafanikio yanayopitia mafanikio mengi ya kishetani. Tumeona kwenye Ezekiel hii 27 huyu Lucifer anatajirisha makabila ya dunia na mataifa ya ulimwengu kwa mali alizozitoa baharini. Hamjawahi kusikia kwamba watu wakitaka kwenda kufanikisha mali zao na nini wanaenda baharini? Hamjawahi kusikia hizo habari? Hao watu wa makanisa anaenda na ubiri, anakuta watu 5 6, baadaye anaenda baharini. Nyomi inaanza. Nyomi wengi wa watu. Paka wengine wanakuwa wanamuona kwa yani labda wavae miwani. Hawajui anahubiri yuko kule. Hawa wameletwa na uvuvio wa baharini. Hebu tusome ili somo maana anaweza kaelewa linalenga nini. Sisi tukanena bila kuelewa nini. Nataka kutuonyesha kwamba utakapokuwa umeona usije yani ni muendelezo wa lile lilopita kwamba tunapomtii Mungu tunafanikiwa. Lakini usije ukadanganyika ukaona aliyefanikiwa ukafikiri ndio kumtii Mungu ukaiga njia zake. Hili ni la kukuonya usipotoke usipotoke. Usipotee. Usidanganyike. Kitabu cha Ezekiel mlango wa 27 tumemaliza, zone 28, tusome mstari wa 3 mpaka 5 anasema hivi. Tazama una hekima kuliko Daniel. Hapana neno la asiri watu wawezalo kukuficha.
kwa hekima yako na kwa fahamu zako umejipatia utajiri, nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina zako. Kwa hekima yako nyingi na kwa biashara yako umeongeza utajiri wako, na moyo wako umeinuka kwa sababu ya utajiri wako. Kwa hiyo Bwana Mungu asema hivi, anaanza kumtolea hukumu. Huyu mtu amefanikiwa hajafanikiwa? Na hajasema ni mtu mmoja, ni makabila mengi, ni wanadamu wengi. Wamefanikiwa, wana hekima. Sio watu unaosikia wana hekima akiongea ukasikia maneno yake kayapangilia, ana ufahamu na ujuzi ukafikiri ni hekima kutoka kwa Mungu. Biblia iko wazi. Kwa hiyo ni somo la kutuonya kwamba tusije tukatafuta, kwa sababu tushaambiwa kwamba mafanikio yapo yanatokana na utii, tukafikiri kwamba kila aliyefanikiwa hata tukaenda kuiga njia zake. Wewe unahitaji kutumia akili nyingi kujua mtu aliyefanikiwa kupitia kwa Mungu na aliyefanikiwa kupitia njia ya Mungu. Huhitaji akili nyingi sana. Ukisoma tu neno la Mungu kidogo na ule uvuvio na ufahamu wa Mungu unatosha kujulisha. Amina. Hebu tusome hii mistari miwili kwa inatosha kuwa somo tukaondoka. Lakini kwa nini tunakimbilia kwenda wapi? Hem, tuende sehemu nyingine kusudi tuendelee. Kwa hiyo hoja kubwa tumeziona kwamba watu wanapata hekima na utajiri na nini, lakini Mungu anasema nitawahukumu kwa sababu mmevipata kupitia kwa huyo mfalme wa bahari. Kwa shetani Lucifer. Hem, tusome kutoka katika kitabu cha Zaburi. Zaburi 73. Nishafika huko. Zaburi 73 tusome mstari wa 11 na wa 12. Ungeweza kusoma 73 yote, hoja ni moja. Ingeweza kufafanua, lakini tutasoma kila mstari wa Biblia siku moja. Tusome ile michache ambayo inatupa hoja ya leo. Mstari wa 11 anasema, nao husema Mungu anajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Fahamu ndivyo walivyo wasio haki, na kwa kustarehe siku zote wamepata mali nyingi. Hawa watu Mungu anamkubali, wanamkataa. Je, kuna maarifa yote kwa Mungu? Kuna hekima yote? Nikienda kanisani ni kuna nini? Yesu Kristo si mwana haramu tu. Wanachosema. Lakini anasema wamestarehe na wamepata mali nyingi. Utajiri umetoka kwa Mungu? Hapana. Sio kila utajiri, sio kila baraka, sio kila mafanikio yanayotoka kwa Mungu wa mianga, Mungu wa mbinguni, kwa Yesu Kristo. Wewe mwambie, nakuombea Mungu akupe utajiri kabisa. Nakuombea Mungu akufanikishe. Nakuomba Mungu akupe ziada, uwe na vya kutosha na vya kumwagika. Lakini vitoke kwa Mungu wa mbinguni. Kabisa. Vije katikati ya usomaji wa neno la Mungu wa kweli. Vije katika maombi ya kweli, vije katika kanisa la kweli. Sio unaenda kutafuta, kuna watu siji, kuna kajitu kamoja hapa. Kapo si saizi nasikia kamehamia Mwenge, alikuwa Morogoro. Siji kanaitwa siji Tony Kapola. Watu wanaenda kutafuta utajiri. Shetani mtupu. Na shetani huwa ni mjanja. Anaanza na wainua wengine hapo Mwenge walikuwa wamejaja. Baadaye anawashusha, anainua ni kama jeshi. Akiona hawa wanakaribia kustaafu anainua vijana. Sasa hizo ndio wanaingia hawa si akina Kapola sio vitu gani. Na akina Maposa. Wanapata utajiri wa uvuvio. Lakini sio wa kumcha Mungu. Nafikiri kuna watu nimewaudhi. Nimewaudhi? Nisamehe kama nimewaudhi, sikupenda. Lakini naambia ukweli. Nao husema Mungu ajuaje? Yako maarifa kwake aliye juu. Mungu, yani kwanza waamini kama Mungu anafahamu wote. Unasema kumcha Bwana ni chanzo cha hekima. Na kumjua mtakatifu ni maarifa. Lakini kwao wanasema Mungu ana nini? Lakini wana mali nyingi. Hapo ni utii wa Mungu uliowapa mali. Wewe ngombe mali zizo nyingi hapa duniani, unazoziona nyingi tu. Ni mali za mikataba ya baharini na kuzimu. Nyingi tu. Kabisa. Je,
Nimewaambia kwamba msitoke hapa mkatafuta hivyo vitu. Nicho nilichohubiri. Nimewaonya kwamba kuna aina mbili. Ukiona Biblia unayo iko inaota vumbi kwenye kabati lako na mali zako zinafanikiwa na nini na nini, ujue hazikutokana na Mungu. Some Ayubu 12:6. Kama ulikuwa kwenye Zaburi nenda kushoto kidogo katika kitabu cha Ayubu. Ayubu mlango wa 12 sura mstari wa 6 anasema hivi. Hema za wapokonyi hufanikiwa. Hema ni nini? Ni nyumba, ni makazi, ni familia, ni miji za wapokonyi hufanikiwa. Na hao wamkasirishao Mungu hukaa salama. Mikononi mwao Mungu huleta vitu vingi. Unaweza kufikiri ni Mungu wakati mwingine anaviachilia. Lakini sio kwa mapenzi, sio kwa uzuri. Na ukichunguza wewe hata shetani kawapa watu utajiri, aliyeruhusu ni Mungu. Unaweza kufikiri labda neno la Mungu linamaanisha kwamba labda Mungu ndiye amewaletea utajiri. Hapana. Ni kwamba Mungu amewaruhusu wapate ule utajiri wa kishetani kwa sababu ni wanyang'anyi, ni wapokonyi, sio watu wa Mungu hao. Lakini hema zao zimeshiba. Hema za wapokonyi fanikiwa. Hema za wapokonyi hufanikiwa. Kwa kwenye Ayubu tuende na Ayubu. Tulikuwa kwenye 12 twende mbele kidogo. Ayubu 21. Anasema hivi. Ayubu 21 mstari wa 6 nasema mstari wa 10 wa 7 mpaka 17. Maandiko mengi kidogo. 21 tuanzie tasoma haraka 7 mpaka 17. Anasema hivi. Mstari mingi. Sema mbona waovu wanaishi na kuwa wazee na kuongezeka kuwa na nguvu, kizazi chao kinathibitika nao machoni pao na wazao wao mbele ya macho yao, nyumba zao ziko salama pasipo na hofu, wala fimbo ya Mungu haiwapigi, fahali wao huvyaza wala hapungukiwi na nguvu, ng'ombe wao mke uzaa asiharibu mimba, huwatoa kama kundi watoto wao, na watoto wao hucheza, huimba kwa matari na kwa kinubi na kuifurahia sauti ya filimbi. Siku zao hutimia katika kufanikiwa, kisha hushuka kuzimu ghafla. Walakini walimwambia Mungu, tuondokee, kwani hatutaki kuzijua njia zako. Huyo Mwenyezi ni nani hata tumtumikie? Nasi tutafaidiwa nini tukimwomba? Tazama, kufanikiwa kwao hakuko mikononi mwao, mashauri ya waovu na yawe mbali nami. Umesikia hizi habari? Ni kundi la wanadamu na ndio walio wengi. Mambo yao yanaenda vizuri na nini, lakini wanapinga Mungu, Mungu, Mungu yupo, Mungu wa Biblia. Mungu aliyetambulishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna Mungu yoyote yule, mkubwa na mdogo, mzuri na mbaya, lakini hatambulishwi kwa jina la Yesu Kristo, huyo sio Mungu, ni miungu. Hilo nalo inaeleweka vizuri. Anasema umesikia hizo habari. Anasema ufanikiwa, mambo yao yanaenda vizuri, mifugo yao inastawi, mashamba yao yako vizuri, nyumba zao ziko salama, lakini wanasema lakini walimwambia Mungu tuondokee. Hawahitaji Mungu. Na mikononi mwao wamejaziwa vitu vingi. Wewe nikwambie, wakati unatafuta huo utajirisho, wakati unatafuta yale mafanikio na nini, hebu jaribu kuyatafuta kwa jinsi ya kibiblia. Kweli kabisa. Leo hii kuna watu wamefanikiwa kwa rushwa. Mtu anaajiriwa leo ndani ya mwaka mmoja kutafuta mshahara wake. Ndani ya mwaka mmoja ana viwanja 6, ana nyumba 2, na magari 3, hakuna hata ukaribu uhusiano wote. Ngombe mali za namna hiyo hazimpendezi Mungu. Hao ni watoza ushuru wa nchi hao. Hao ni maaskari wabaya wapo, sio wote. Labda watoza ushuru, sijui kama kuna ambao sio wabaya. Sijui kama wako wazuri labda, lakini kwa sehemu kubwa atakuwa wote.
Kama yupo basi Mungu ambariki katika hayo yote. Hao ni mahakimu. Hao ni watu wenye mamlaka. Hao ni watu. Saizi naenda mpaka hospitalini, madaktari. Anaweza kaenda akamfanyia mtu upasuaji ambao hawakuwa na sababu, ili mradi tu alipe milioni 2-3 za upasuaji. Kweli kabisa. Mali za dhuluma. Kwa nje utaona ni mali zilizotokana na taaluma, na ajira, na biashara. Haya nayo yasemwe. Haya nayo yasemwe. Wewe waamini vijana ambao bado mnakuwa bado mnatafuta maisha mbele yenu. Jitahidi kutafuta kazi ambayo haitakutia majaribuni kwa Mungu wako. Kabisa. Aya, mtu utoke hapa usomee kazi ya front desk ya kuuza pombe. Mshahara utalipwa ndio. Hiyo kazi haitakufarakanisha na Mungu wako. Moja kwa moja. Kweli kabisa. Nasikia mtoto mdogo anakuambia mimi nataka nikikua tu nikipanda nataka nini? Nisomee tax management. Nikasomee kodi. Sio kama kavuta na kitu kingine. Kuna mvutano gani kwa mtoto mdogo kusomea kodi? Mtoto mdogo ukimsikia anakuambia nataka niwe rubani, utaelewa. Kidogo aliona ndege zinapaa juu zikamchanganya na nini. Mtoto mdogo anakuambia mimi nataka niwe injinia, utamuelewa. Alienda akaona mijengo mirefu akatamaka. Lakini anakuambia anataka akasomee TRA. Mtoto ashaharibika utotoni. Labda alibatizwa utotoni, ndio ule ubatizo wa shetani. Labda tusome Mathayo 4 au tutaenda kwenye Luka 12. Mathayo 4:8 uhitaji hata kuisoma kasoma ni mstari maarufu sana. Lakini ngoja tuusome. Mathayo 4:8 hata kama hakuna neno la Mungu lilozoeleka, yote ni mageni kwetu. Mathayo 4:8 anasema hivi. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamuonesha milki zote za ulimwengu na fahari yake, akamwambia haya yote nitakupa. Mstari wa 9, ukianguka na kunisujudia. Kuna watu wanaanguka na kumsujudia shetani, anawapa mali nyingi na fahari nyingi za dunia hii. Nasema mimi nawapa wote niwapendao. Biblia iko wazi. Nasema mfalme wa dunia hii ni shetani. Mali ni mali ya Mungu. Hivi watu wengi wako mikononi mwa Mungu au wako mikononi mwa shetani? Wa shetani, si ndio? Muumbaji wao ni nani? Ni shetani mwenyewe. Kama vile ambavyo wanadamu waliumbwa na Mungu na wanaumbwa mpaka leo hata dakika hii. Wanaumbwa na Mungu lakini wanajikuta wameponyoka wako kwa shetani. Hivyo na dunia hii ni mali ya Mungu. Inaponyoka na kwa shetani, lakini Mungu atakuja kwanza hata kana muda mfupi baadaye ataiharibu ili kusudi atengeneze ambayo shetani hataingia. Ndio sababu Mungu atatengeneza dunia mpya. Kama hii mpya, hii ya zamani ingekuwa nzuri inamtii Mungu, haijachafuka, angeendelea nayo, lakini ataiangamiza, alete dunia mpya na mbingu mpya. Hata mbingu zenyewe atatengeneza, yani ataanza upya tena. Luka 12. Luka 12. Tulikuwa kwenye Mathayo, naenda kushoto, iruka Marko, ndio kwenye Luka 12. Anasema hivi. Luka Marko kulia kwako, nenda zaidi kulia zaidi, nenda kwenye Luka 12 pale. Some mstari ule wa 19 mpaka 21 anasema. Kisha nitajiambia nafsi yangu, una vitu vingi vyema
una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Hizo ni mali za dunia au sio mali za dunia? Mali za dunia, si ndio? Pumzika basi ule, unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanaitaka roho yako na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu aliyejiwekea nafsi yake akiba asijitajirishe kwa Mungu. Huyu mtu alikuwa tajiri, huyu tajiri huyu. Alikuwa na mashamba yake yamezaa vizuri na mali zake, biashara zake. Leo hii ni sana biashara na mali na mashamba na mifugo na nini. Lakini hivi vitu havikuwa na uvuvio wa kimungu. Tusitafute utajiri wa namna hii. Labda aliupata kwa kudhulumu wafanyakazi. Labda aliupata kwa kutokulipa mishahara waliokuwa wanafanyia kazi. Labda aliupata kwa mashamba aliyodhulumu. Kuna mtu yuko hapo Mwenga na kanisa kubwa. Alienda akadhulumu shamba huko nani? Huko Rukwa. Nilisikia wanamsema bungeni. Na waliokuwa wanaleta vurugu ana bastora katwanga. Mmoja alipiga bastora ya tumbo. Akitoka pale, Yesu mwema, Yesu mwema, Yesu mwema, Yesu mwema. Maneno yanameme. Ni kejeli. Kejeli. Jamani wote ni wakosaji. Sija katokea mtakasema huyu anasema yeye ni mwema. Hapana, wote ni wakosaji. Lakini makosa ya namna hiyo kwenda kufanya unafiki uliofikia hapo ni wa kifarisayo, wenye mafarisayo wanafiki. Ndio. Tusome. Kwa tunachoona ni kwamba mafanikio ya kifamilia, ya kiafya, ya kiuchumi, tumeona watu wana miji yao iko salama, tumeona ng'ombe zao zinavyaza hazipati hazitoi mimba na nini, tukaona watu wana dhahabu na tunaona kwamba vingi kuna watu wengi yamkini ndio namba kubwa havitokani na Mungu. Yeremia 12:1-3. Yeremia 12. Somo la leo ni fupi. Mambo ya shetani hayatakiwi kusoma muda mrefu sana, yanachosha. Yeremia 12:1-3 anasema hivi: wewe mwenye haki, Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema nawe kwa habari ya haki. Yeremia anamwambia wewe Mungu unakujua ni mwenye haki kweli kabisa. Lakini kuna kitu nataka tukiongee kuhusu haki yako. Ikoje hiyo? Mimi sina shaka Mungu wewe una haki. Lakini kama kuna vitu sivielewi haki yako inaenda vipi? Tufafanuliane kidogo. Ndicho anachofanya Yeremia. Mimi napenda sana kitabu cha Yeremia na mimi wakati mwingine nakutana na mazingira kama haya. Nataka nijue Mungu najua ana kitu hiki lakini mbona kinakuwa kama sivyo nilivyotegemea. Anasema wewe mwenye haki, Bwana, nitetapo nawe, lakini nitasema na wewe katika habari ya haki. Mbona njia ya wabaya inastawi? Wewe si mwenye haki Hebu ngoja tuulizane kidogo. Kwa nini wabaya mambo yao yako vizuri? Mali ziko, tajiri upo. Yaani haelewi. Wewe mwambie usiposoma ukaelewa haya mambo na wewe utabaki na maswali kama Yeremia kama mimi vile nitakuwa na shangaa. Lakini tutajua kweli. Nasema na hiyo kweli tutafanya huru dhidi ya mali za dhuluma kama hii. Anasema hivi, mbona wabaya wanastawi? Mbona wote watendao hila wanakaa salama? Umewapanda, naamu, wametia mizizi, wanakuwa, naamu, wanazaa matunda katika vinywa vyao, karibu bali katika mioyo yao uko mbali. Wakati mwingine unaweza kuwa ni ngumu sana kuelewa kupata majibu haya. Na si kusema kama na mimi naelewa vizuri sana. So naona Yeremia anauliza hajapata hata majibu moja kwa moja. Msema sasa lakini wewe Bwana wanijua, umeniona, umenijaribu moyo wangu, jinsi unavyokuelekea. Uwakokote kama kondoo waendao kuchinjwa, ukawaweke tayari kwa siku ya kuchinjwa. Yeremia alichokuwa anasema sio kusema kama alikuwa anawaombea, alikuwa anasema hatima ya hao watu. Yakobo sehemu fulani anasema nafikiri by the way twende kwenye Yakobo. Yakobo 5:5 nasema.
anaongea kama Yeremia. Yakobo 5:5. Umeshachoka najua. Hilo nalielewa, nalitambua. Yakobo 5:5 anasema mmefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, umejirisha mioyo yenu kama siku ya machinjo, mmewahukumu mwenye haki na kumuua wala hashindani naye. Nakwambia watu wameshiba, wamenona, lakini anasema ni kama ni kwa ajili ya kujiweka tayari. Ni kama vile unavomlisha mnyama ashibe ili kusudi umchinje vizuri. Umeelewa? Wewe kuna watu wengine ambao inawezekana hata isiwe moja kwa moja kwamba ni shetani amewapa. Labda hawajaenda, lakini mambo yao akaenda vizuri, wanawekwa kama vile ni machinjo. Wale ng'ombe na wale kuku mabroiler wanaolishwa, unakuta mtu halali hasinzia, anataka wanenepe, sio kwamba wanenepe wafurahi ili kusudi siku fulani waachinje. Maneno ya kutisha kidogo. Yanatisha. Au huja tafakari hata kidogo. Ujumbe tunaopata kwenye mistari ya Yakobo na Yeremia ni kwamba watu waliojiwekea mali na utajiri wakiwa wana uhaba wa mambo ya Mungu katika maisha yao ni kama wameandaliwa kwa ajili ya machinjo ili kusudi waumie vizuri. Unaweza sasa unaombea hivyo? Hapana, mimi nasoma kichwani kwa jamani. Mimi ndio nisema hichi kitu. Kwa sababu ni kuvitafuta vipi andiko? Au ilitakiwa niache kuvitafuta ili kusudi niwe mtu mzuri? Lazima nivitafute niweke hadharani. Niweke hadharani. Kwa maana kwamba ili kusudi tujikinge navyo. Wewe wame una uwezo kuwa na mali ambazo hazina. Kuna mtu mmoja, kumbuka kuna mtu alikuwa anaitwa Matayo Lawi, si ndio? Alikuwa mtoza ushuru anaiba. Ndio sio? Yesu akasema Matayo Lawi achana alikuwa sio Matayo Lawi. Alikuwa nani? Alikuwa nani nikumbushe? Mtu mfupi yule. Zakayo. Zakayo alikuwa ni mtu wa Mafarisayo. Yesu akawa anatafuta Yesu. Alikuwa na upendo wa Mungu. Hao watu sio kama ni wabaya muda wote jamani. Mtu anakuta mali zimemjaza akili, lakini kimsingi akipata mahubiri ya kweli anabadilika. Akikutana na Kristo anabadilika. Zakayo Yesu akasema leo lazima nile na kunywa na wewe. Unione vizuri kabisa mambo ya kwao unanichungulia mitini. Shuka. Twende kwako. Matayo Zakayo akaenda akamwandalia karamu Bwana. Alivyomaliza kumwandalia karamu akasema Bwana, mali zangu kama kuna mtu nimemdhulumu, nilikuwa na mali mbaya. Niliyemdhulumu namrudishia mara 4 thamani. Tunao uwezo wa kuwa na mali za dhuluma tukazibadilisha vizuri kama Zakayo zikapata kibali zikaenda kwa Kristo. Unaweza kuwa na elimu isiyomtii Kristo. Una PhD yako yaliyopingana na Kristo kwa akili zako zote zile, bado unaweza kaya karabati yakamtii Kristo. Na umo ukaokoka. Nani mwenye kusikia maneno haya? Mmesikia nyewe? Au vitambaa vimewaziba macho? Haya bwana. Hebu sogea kidogo. Sogea kidogo na maandiko sio mengi leo bwana. Mtu angalie kipengele kimoja kifupi kinachosema ni kipengele ndani ya kipengele kinachosema ni hasara kuupata ulimwengu ukaipoteza nafsi. Yaani hizi mali na mafanikio makubwa yaliyotokana na dunia wakati mwingine yanatokana na ujinga tu. Mtu aliyejilimbikizia mali asijitajirishe kwa Mungu, Biblia inasema ni mpumbavu mtu ana namna hiyo. Mtu uone ni hasara kiasi gani anayokuwa anacheza naye. Alikuwa anacheza na hasara. Yeye anafikiri anatengeneza faida. Yeye anafikiri biashara ina boom, yuko vizuri. Mtu angalie tujikumbushe. Hii sitasoma. Nitaisoma tu, nitaitamka mdomoni mnayekumbuka. Mathayo 16:26 anasema hivi. Anasema hivi. Au niisome. Mathayo 16:26.
Je, atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atalipa nini kwa ajili ya nafsi yake? Nani ameelewa hiyo hoja? Kwamba watu wengi tunaona wanapata utajiri uvuvio wa kishetani, wakati mwingine tu tajiri tu ambao hauna mapenzi ya Mungu ya maisha katika maisha yake na nini. Lakini swali linakuja, wakati mtu anamna hiyo kiroho anakuwa amefarakana na Mungu. Je, anasema utafaidi nini ukipata ulimwengu wote? Kama ni kila gari ukaliendesha, sawa. Kila hoteli ukalala, sawa. Kila nini ukajipatia, sawa. Lakini ukapata hasara ya nafsi yako, utakuwa umefaidi nini? Ndilo swali analoulizwa Yesu Kristo. Swali muhimu sana. Je, atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara? Kwa nini nisile kidogo kilicho size yangu lakini nikawa na ahadi za uzima wa milele? Wewe kwambie, utakapokuwa unaendelea kutafuta mali na maisha na mafanikio, hebu kwanza weka sheria za Mungu mbele, weka mapenzi ya Mungu, weka maelekezo ya Mungu mbele. Mara nyingi itakulazimu kupata kidogo. Ili kusudi biashara ikulipe vya kutosha lazima uchanganye na dhuluma. Lazima ukate mizani, kitu cha kilo moja uweke gramu 650, uibe 350, ndipo mali zinaongezeka. Pima kilo ikamilike. Usiweke mizizi. Na inaitwa mizizi tu, lakini ni uvuvio wa mashetani. Sivae mapete. Leo hii hebu nenda kaangalia wale wanajiita wasanii. Anakuwa na pete kidole cha kwanza, kile kidogo kile. Little finger ile. Anakuja kwenye chanda kile chenyewe sasa. Unakuta nazo mbili. Hiki cha kati kwa sababu nacho ni kirefu unakuta nazo 3. Hii ya kufanya hivi, hii ya kuleta nini? Hii ya yani unamruhusu shetani anakuingia kutokea mgongoni mpaka tumboni mbele na nyuma. Wapo mali nyingi mnazoziona ni dhahiri. Somo la leo nasema sio kila baraka na mafanikio kutoka kwa Bwana. Au kwa lugha nyingine utajiri na mafanikio ya kishetani. Ili somo kuna kitu linaweza kana kujenga kweli au unapiga mahesabu hivi tutamaliza saa ngapi? Mbona hawamalizi? Maana ya masomo inabidi atujenge ndugu zangu. Kweli kabisa. Fanya kazi kwa bidii, mtumaini Mungu, kuwa na subira. Kuna watu wengine hawako tayari kuwa na subira. Kuwa na subira. Ngoja miongoni mwa vitu ambavyo Mungu anavipima kama tuko tayari naye, subira. Wewe kuna subira katika kuoa na kuolewa. Kuna subira baada ya kumaliza shule. Kuna subira baada ya kuanza kazi. Kuna subira tunapokutana na Mungu kanisani. Mtu yote asiyekuwa na mtu akikosa subira amekosa kitu kikubwa sana. Mtu atafaidiwa nini akiupata ulimwengu wote? Mali zote akaja lakini zikawa zimefarakana na Mungu wake. Twende tulikuwa kwenye agano jipya, twende kwenye agano la kale. Nimekufungulisha Biblia mara nyingi na ndivyo ninavyofanya. Ukifika sehemu fulani ukajikuta labda huna uwezo wa kwenda sambamba. Lakini sio kwa nafundisha udhaifu, hapana. Nenda na mimi. Mithali 15 anasema hivi. Mithali 15:16 anasema. Kuwa na mali chache, Mithali 15:16. Kuwa na mali chache pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Anachomaanisha hizi taabu, hao watu wanaoishi biashara za anayefanya mafanikio yake kwa kutumia mapete haya na mahirizi. Mahirizi mengine ni yale ni macheni hapa yale mengine mpaka ya watu wa makanisani yale ndio kazi zake. Anamwambia ni mara 100 uwe na mali chache.
za kukutosha labda. Wakati mwingine hata una guarantee utakula nini kesho. Pamoja na kumcha Bwana. Kweli kabisa. Na haina maana kwamba kimcha Bwana utapungukiwa. Hapana. Biblia inasema na alikuwa mtoto na sasa alikuwa mtoto na sasa ni mzee. Lakini siamuona mcha Mungu ameachwa wala mwana wake akiomba chakula. Bado Mungu atatujaza. Wacha Mungu wa Mungu wangapi ambao walikuwa matajiri sana katika maisha yao. Lakini ni rahisi. Yesu akasema, "Je, kikombe hiki mnao uwezo wa kukinywea?" Unaweza kuwa na subira. Ibrahim alikuwa na subira, alikuwa hana subira. Mungu anamtoa kwenye nyumba yake, anafanya biashara zake. Maisha yake yanaenda vizuri, anasema, ondoka hapa, achana kila kitu twende." Hiyo ni subira. Alipofika pale akasema, "Hii nchi nitakupa lakini sikupi leo. Kaa hapa kwa muda." Baadaye akasema, "Watoto wako ni baada ya miaka 430 ndio watakaa." Lakini ilikuwa subira. Daudi alikuwa na subira. Alianza kawindwa na Sauli na nini. Mungu akasema, "Huyo anaenda kuwinda hapa anapokaa hapo ndipo utakuwa ndio kitakuwa kiti chako, wewe ndio utakuwa mfalme." Daudi akaanza kusema, "Mungu Bwana." Sasa mbona mpaka kaenda kuishi na Wafilisti kwa muda. Jifunze kuwa na subira. Kweli kabisa. Kuwa na mali kidogo pamoja na kumcha Bwana ni bora kuliko mali nyingi pamoja na taabu. Mithali 15 tulikuwa tunasoma, twende mbele kidogo ya Mithali, twende mbele kidogo kwenye Mithali 16:8 anasema hivi. Afadhali mali kidogo pamoja na haki kuliko mapato mengi pamoja na udhalimu. Wewe kwamba mapato mengi ya dunia hii yana udhalimu ndani yake, yana udhulumati ndani yake. Sio kila mafanikio kutoka kwa Bwana. Wewe kwamba mafanikio yanatokana na udhulumati. Wewe ulize, huyo mtu ambaye anaenda anakuambia mshahara wangu ni milioni 18, amechaguliwa na wananchi. Milioni 18 lakini sitakiwi kukatwa kodi. Huyu mwalimu atalipwa 700, kwanza hizo ni nyingi. Alafu atakatwa kodi 18% au hata kama ni 10. Hapo hao ni watu hivyo ndivyo vinavyompendeza Mungu. Hata kidogo. Hata kama watu watawapigia makofi lakini Mungu hatawapigia makofi. Ndiye anasema afadhali mali kidogo pamoja na haki. Hakuna haki hapa. Kuliko mali nyingi, mapato mengi pamoja na udhalimu. Tulikuwa kwenye 16, tusonge mbele 17:1 anasema ni afadhali mego kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karama nyingi pamoja na magomvi. Ni mambo yale. Unakuta ni nyumba yenye uovu na nini lakini wanashibe, wanakunywa, wanabadilisha wanachotaka lakini ni wagomvi. Akisema ni mara 100 niwe na mego kavu. Mego ni Kiswahili ambacho kijazoeleka. Ni kama donge tu, katonge kamoja. Bora ni ile tutonge tu ili twa ugali na amani kuliko shibe iliyojawa na magomvi, isiyo na Mungu, isiyo na uvuvio wa kimungu. Tunaangalia kipengele kingine kifupi kinachosema utajiri wa mpinga Kristo na Babeli siku za mwisho. Nyakati tulizomo na nyakati tunazoziendea na dunia inavyoendelea kujawa na mafanikio ya dunia, mali nyingi zitakuwa zinatoka kwa mpinga Kristo, zitakuwa zinatoka kwa Babeli. Nimewakawisha sana amuelewi tena. Hem, twende kwenye Ufunuo 18 sehemu 2. Haraka tutakuwa tunamaliza. Sio katoka hapa una nani bure? Sitaki kabisa. 18:15 anasema hivi. Na wafanya biashara, wewe tuweke afu na biashara ndani yake. Biashara sio kosa kabisa, lakini ni sehemu ambayo kuteleza ni kwa nukta ndogo sana. Kabisa. Na wafanya biashara ya vitu hivyo waliopata mali kwake. Hawajapata kwa Mungu, wanapata kwa mpinga Kristo, wanapata kwa Babeli utawala wake.
watasimama mbali na hofu ya maumivu yake wakilia wakilia na kuomboleza wakisema ole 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 mji mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na mabaharia na unasikia bahari inahusika hujasikia hiyo bahari na mabaharia na kila nahodha na kila nao wote watendao kazi baharini wakasimama mbali wakalia sana walipoona moshi wa kuungua kwake wakisema ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa. Naona kwamba kuna utajiri kutakuwa na utajiri mkubwa. Na leo hii wewe niwaambie nikumbuke kuna kitu inaitwa AGOA. African Agreement na Marekani kwamba usipouza kwenye soko la Marekani upate utajiri kama hivi. Tanzania tunazalisha kahawa. Lakini hatuna uwezo wa kuuza Marekani na hata Ulaya. Ulaya naweza kusema ni uwani kwa Marekani, yani ni kama uwalaki. Nisema na kutupa takataka zake. Lakini kama unaweza kuuza huko. Kwa hiyo anasema kwamba huo mji huu, hiyo Babeli hiyo, bado tuliona kwenye kitabu cha Ufunuo ni mamlaka ambazo kutakuwa na mamlaka mpaka Kristo itakapokuwa inapata nguvu. Leo hii mamlaka ya umoja wa dunia iko Marekani huko. Mbona ndiko kuna makanisa ya kweli? Kweli kuna makanisa mengi ya kweli. Lakini waliomkataa Yesu Kristo ni watu waliokuwa wokovu ulikuwa unatoka kwa hao. Some Biblia tuielewe. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu wanapata utajiri kutoka kwa mpinga Kristo na mara nyingi unaposema mpinga Kristo unaongelea utajiri wa shetani moja kwa moja. Hali kwa pamoja na mimi. Funuo 18 ilikuwa 15 18. Mtu anzia hata nyuma kidogo tusome 11 anasema nao wafanya Funuo 18:11. Nao wafanya biashara wa nchi walia na kuomboleza kwa sababu hapana mtu anunue bidhaa yao tena bidhaa ya dhahabu na fedha na kito cha thamani na ruru na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mtu wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mtu wa thamani nyingi na shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na malhamu na ubani na mvinyo na mafuta na mizeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Tajiri wa aina zote. Hapo tunapoongelea ndio makafara. Tajiri unaenda na makafara roho za wanadamu. Ametaja karibu kila kitu. Na dhahabu na vyuma na nini. Ndio kwamba ni utajiri nao utaja wote huu. Una uvuvio wa kimungu tuliotoka kusoma huu. Wewe mnapoona dunia inaendelea kuwa tajiri. Ni maandalizi ni roho ya mpinga Kristo inayofanya kazi ambayo tunaiona hii. Na mcha Mungu wa Mungu utajiri wa namna hii utamuia mgumu sana kupata nafasi huko. Utatengwa. Utaenguliwa. Utaenguliwa. Biblia inasema katika kufunga mstari wa mwisho kabisa turudi kwenye mstari wa mwisho kabisa. Katika Timotheo wa pili 3 kama tumemaliza Timotheo wa pili 3 anasema tuanze mstari wa kwanza anasema lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho tutakuwa na nyakati za hatari. Timotheo wa pili 3:1 na kuendelea. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha. Ni mambo mengi yanaongezeka pale lakini naomba nisitize hapa kwenye siku za mwisho na kupenda fedha. Ukiona watu wanaopenda fedha ndio wanakuja ndio hao matajiri. Usipokuwa mtu anayependelea fedha, kudhurumu unachoweza kukidhurumu, kunyang'anya, kudanganya, kuficha, kufanya nini? Utajiri wako utakuwa sio mkubwa sana.
Lakini tunaona katika siku za mwisho watu watakuwa na tabia nyingi, lakini mojawapo ni kutafuta utajiri kwa udi na uvumba. Kwa kila namna, kwa kila mbinu. Kwa kila mbinu na kwa kila namna. Amen. Leo tumejifunza sehemu ya pili ni kama tu kuwakumbusha kwamba sio kila mafanikio na utajiri yanatoka kwa Bwana. Tumethibitisha kwa maandiko mengi. Ningeweza kuongea sana lakini naona hali ya hewa pia sio nzuri sana. Lakini nitaishia hapa. Basi Mungu awabariki, Mungu atubariki wote, Mungu akubariki na tufuatie kutoka mbali. Na Mungu abariki mikono yenu na kazi ya mikono yenu na mifuko yenu kajawe, lakini kajawe utajiri wa Mungu wa kimungu. Utajiri wa haki. Utajiri usio na dhuluma. Mle na kushiba na kusaza na kuwapatia wengine pia wenye uhitaji. Tutakuwa tumeshapa. Baba, mimi nakushukuru kwa ajili ya neno hili. Tuomba baraka zako ziambatane nasi tunapotawanyika, tunapoondoka. Tulinda kututunza, tukusanye tena wakati mwingine katika mapenzi yako. Baba, mimi nakushukuru kwa yote. Amen.